Alipigwa mkono wa kushoto pandia nje ikaingia pandia ndani ikaingia ndani ya mwili na sasa hata hajatolewa ile risasi ndio nasikia anataka kupelekwa Kenyatta ndio atibiwe. Najua wote wakihesabiwa security na wakuu wa security na wabunge wetu wote ni wananchi na wasipotumia wananchi vizuri wajue bado hawatekelezi aliomo. Ningependa sana achukuliwe hatua ndio afunzwe kwa wengine. Wasije wakatumia bunduki kwa njia isiyofaa. Na kama mtu anajua atatumia bunduki vibaya, aiweke kando, aache kwenda hiyo mkutano. Sisi hatuna vita na maendeleo yoyote. Si ni kweli? Sisi kile tunataka ni heshima idumu. Na mimi ningetaka nipeane pole zangu kwa familia ya kijana rafiki yangu na pia hata watu wangu wa karibu sana. Huyu ni driver wangu. Umeona alipigwa mawe, wamempiga mawe. Na hiyo mawe ilimpiga ni mimi ilikuwa inalenga. Kwa hivyo mimi ninashangaa. Kwa hakika kama mtu ako na shida na mimi ni vizuri aseme. Lakini tumekemea hiki kitendo na tumekikemea kabisa kabisa na mimi nataka nishukuru watu wa Kiganjo kwa sababu bado tuko na nguvu. Si ni kweli? Ningesema sisi kama serikali gatuzi tuko na milioni 50 za kuwekeza katika hii soko. Ni vile hatukuwa na kiwanja cha kufanya nini? Cha kuwekeza. Na kwa sababu jambo la kwanza ni kutafuta kiwanja, mimi mwenyewe na governor pia mwenyewe anafahamu ya kwamba hapa kuna soko ambayo tunafaa kuwa tunajenga. Tumeitenga katika bajeti na hizo pesa tumeziweka tayari kujenga hili soko. Hii kisa ambayo ilitokea si kisa mzuri. Mimi kama mwanarika kwangu mimi si mzuri. Juu sasa watu tulikuwa tunakaa na amani and then kiasi mna watu wanakuja from nowhere and then wanaanza kushoot. Hata wako wanataka kujua kama wanafunzi wanatokea shule ama kuna watoto mahari. So hiyo si kisa mzuri hata kidogo. Tungelitaka kuambia mheshimiwa William Samoei Ruto kuja hapa ulete suluhisho. Nimechoka kusikia His Excellency Deputy President anashinda akiita watu ama viongozi wa Kiambu. Na hata wakiogereshwa ni vita tu. Ningelikuuliza mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Kenya kuja uongee na watu wa Kiganjo. Sisi tunataka amani. Hatukuchagua viongozi halafu wawe ndio wanatuua. Mtu anatoa buduki yake, anatoa life na anashuti mtu. Hiyo kitendo tunakidharau na tunakiinukia sana. Wanaume wawili wameenda jua watu kupigania mzozo tu wakashamba kidogo. Mheshimiwa rais, kuja ujionee chenye kinatuma watu wako wakufe. Hao watu wakiweza kufa wa hii area, nani atakuchagua tena? Yes, boss, that's carry out.
Yeah.